Jifunze kumfunika mke wako ama mume wako udhaifu wake. Usiwe na mazoea, hasa katika watu wa jamaa yako, kuweza kuelezea sana juu ya udhaifu wake. Manake wakati unapofurahia, nao wanafurahia wakati unapoelezea udhaifu wa mke wako, udhaifu wa mume wako. Lakini ukae ukijua hivi ya kwamba siku inakuja mtakuwa mmesaidia, mtakuwa mmeweza kusuluhisha mambo yenu, lakini wale wa familia hawatayasahau, watayakumbuka baada ya miaka mingi sana juu ya udhaifu wa mke wako, udhaifu wa mume wako. Pendaneni kiasi cha kutofurahia kuweza kuelezea ama kuweza kumwanika mke wako ama mume wako, hasa kwa watu wa jamaa yenu.